Ah, twende, twende, haya tayari, tayari. Tayari. Ninakuwa kwa punda usinifuate kwenye kokoto. Nikija mimi nimevunda jiandalie manukato. Nikitinga mkanda huu asiachagi beto. Picha za Laurent Kunda ndo maisha yangu ageto. Chongo jicho la kazi ukula hela liko wazi. Saa kama hizi chocho nakula mingo. Nakata bio mtushazi alafu kesho ni mabango. Inaanza trailer nauza movie. Ikivimba ni chimbo. Naongelea maisha ya machizi walio na wakitambo wa easy. Waloamua kusizi bila malengo. Wanaurap ongezeni tizi. Hii game wa leo so sawa na ya juzi. Role model wao ati ni alisha kizi. Na minilisha kizi mwanzo kabla ya kazi. Ura. Mhm. Oya. Nipe. Nipe. Kwenye kombe, kwenye kombe. Twende tusombe sombe kama majembe ya rombe rombe. Natoka da chimbo niko pembe. Wa kwanza mwacha pite, wapemvishe ng'ombe. Na ana la madala. Tukamlia mingone, tukamvika ndala. Papasa te papasa. Tuna mataka taka na ndoto tutapata kasa. Selfu ya uyulami inanikitasa. Zalambo chimbo mtuwe mzee wa ndimbo. Wazee swa hizi nyimbo. Nimamishe misha wazee wa mtarimbo. Ndimbo ikatindua kwa jugoro fani. Mtishe na seti ngembe. Jaksi nalodiwa na tujakaa kizembe. Akiwa kwenye balko ndio anazama ndani. Zikapele kwa si takadendi mlangoni. Likageuzo zote tumekalisha fugu. Inabidi mtarariku yani kabla ya kampuni kuanza mabadiliko ya kubandika malogo. Tutaperembo wazee, tutaperembo kimbwa. Na tukisadikika ni mada nane nane na marobaika. Hey, ni noma. No. Kali kali man.